anapiga vizuri pembeni kwake Austin Odhiambo, tafuta Benson Ochieng Umala anakosa maelewano. Anapiga vizuri pembeni kwake Austin Odhiambo, tafuta Benson Ochieng Umala anakosa maelewano. Jerome anaileta nzuri nafasi kwa Jerome, anaileta nzuri nafasi kwa Austin. Anakata mtu wa Ntata, bado Bryson Ongai leta cross kule kutafuta Benson Ochieng Umala. Anakata mtu wa Ntata, bado Bryson Ongai leta cross kule kutafuta Benson Ochieng Umala. Anakata mtu wa Ntata, bado Bryson Ongai leta cross kule kutafuta Benson Ochieng Umala. Anakata chini. Namna gani? Mashabiki wa Gor Mahia. Kama watu wawili geuka vizuri Ntata pembeni kwa Nehemaya. Nehemaya geuka vizuri Ntata pembeni kwa Nehemaya. Nehemaya Runi anaileta nje kwa Christopher, anaileta nje kwa Christopher. Anamsubiri kumwona Vincent Nyabuto, nafasi nafasi katikati, Rogers Ouma kwa Sylvester Wino Masharia, Roni Onyango, Roni